Muvango wa kazi mitaani ni ukoretwo ukithinambere na njira iria mbagirire kuo gicigo ri mbunge kiambere north iria ni kuringana na Arusi Ndemo uria ni DCC gicigo ri kiu uvaria akiaria uretie aruti a wira mwena ucio gukorwo magietera na kavinda gakuvi ni megukorwo makirivua mbia ciao. Kazi mitaani tunaendelea nayo kwa sasa, lakini kwa wakati huu hatuna wale wapi ambao tunaingiza katika kazi ile, lakini wale ambao wamekuwa akiendelea nayo tunashukuru, wamezidi kufaidi na kidogo, labda hata kama tumechelewa malipo kidogo, najua ya kwamba mikakati inaendelea ili pesa zao ziweze kutoka kwa wakati. Kwa hivyo tunawaomba wale ambao labda wanaona pesa zao zimechelewa kidogo, tumekuwa tukizungumza nao kila asubuhi na tunajua ya kwamba pesa zao zitaingia. Na tunashukuru kwa sababu serikali imetupa nafasi njema. Adisi sio yo, adieta na mbira kiuga eno ni ndete ya kike na kiuga thirikali nene. Na ikoro yetu ere kikuni kuli ando enge, kiuga mengi na magune kieta na ambia ino. Na njira ngura ni teko kuata mugate mweka nuwa endo ao. Hafamu na kufingura ambia shara ngura ni vai mwenye nge. Meona mengi ambayo wale ambao wako katika kazi mtaani wamefanya kutokana na pesa zile. Tumeona wengine wakianzisha mirandi ya ufugaji wa mbuzi, tumeona wengine wakianzisha biashara na wengine wakipanua biashara zao. Kwa hivyo tunazidi kushukuru hata serikali yetu kuu kwa sababu ya msaada ule, na kuwaomba wale ambao bado wako katika mradi huo, wacha tuzidi kuwa waaminifu kwa nchi yetu, tuweze kujenga maeneo yetu kutokana na nafasi hii ambayo serikali imetulipa kuweza kufanya kazi zetu kule mitaani tunakoishi. Vandoleva media movora mwanda ni TV ni venwa gisigo mwingi kembere no thoko county ya Embu aniyemita kuhabira wandika.